ya hapo bana. Bado haina video mpaka saizi, lakini ni audio nzuri. Marvin one more time. Anashona kabisa kabisa. Daktari ya Skyma inatuleta kwenye nao yunoya pili kwenye fiesta right now. Maisha maisha na muziki show peke town. Show peke ambayo inasikizwa na kila mtu tu, wanyama, binadamu, miti. Ukiona miti kama inazunguka matawi, jue kabisa ipo kwenye fiesta, inasikiza Dr. Skyma, inafurahi mzee. Sasa stories ambazo zipo kwenye nao inao ya pili ni kwamba it's official, Skyma atakuwa anafanya kazi na Easy Nation. Of course moja kati ya groups some other things inakuja pia vizuri kuensure kwamba wasanii wa Nakuru tufanye mambo kizamani zamani sana. Kupitia of course social network zake, I saw kweli kweli anaweka mapicha pale ma video akiwa studio na Denzel. Of course Denzel ametengeneza big records kama vile Nalo, Yasuri Boy of course na Aru Boy. Na of course daktari akiingia naye studio itakuwa zaidi hii hapa. Itakuwa zaidi hiyo hapo kabisa. Tutatafuta naye muda pia baadaye baadaye tujue kweli kweli mchongo umekaje kabisa na Easy Nation, mkataba unakaje, sababu tumeelewa kupitia fiesta last week stories ambazo zilitokea inaona kina MC Light baje alikuwa kwa hiyo conversation, tutajua baadaye atatueleza ilikaje stories za Easy Nation. Lakini it's official kwamba Skyma record yake ambayo inatoka maybe next imetoka kwa Denzel na imefanikishwa in a big way na Easy Nation. Pengine wamesign na wao deal ama nini, we find out baadaye baadaye. Lakini it's a good thing kuona records ambazo ziko ni za wasanii wa nyumbani. Of course na pia zimeproduziwa nyumbani. Au video Skyma ataenda Zanzibar afanyia huku huku tu pande zetu hizi hapa, awache visa kidogo, ata renew baadaye baadaye. Chukua hiyo kabisa. Nax Vegas kabisa, all the time all the time all the time. 12:50 PM Fiesta Africa, maisha na muziki. Mimi naitwa Caleb Koyo, presenter's vice president, worldwide presenter pekee mwenye gharama kweli kweli kwenye industry ya bei nafuu. Bajo Sparko from Zarena, Anissa Lucy na Roy listening from Satellite. Aina noma kabisa. Johnny pia anasemaje kabisa? Big up to Bajo. Johnny toka pande Johnny bro, bro enough. Aina noma kabisa bana. Rose na Nelly, I'll be looking at those baadaye baadaye. Saizi imefika 12:50. It's about time tuende na Bajo unia, lakini kama ku set hizo mood hizo mood hizo mood vizuri. Nyota Mfalme has a new record bana. Inaitwa Matuta. It's available on YouTube right now. Mimi nimeenda kwenye YouTube channel ya Nyota Mfalme saizi. Kama kuna simu yako unasikiza radio saizi, naomba kabisa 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 twende kwenye YouTube na kama sufuri hivi tuangalie video ya Nyota Mfalme. Kuna kitu very special about hii video. Mbona naiangalia sana hivi? Mbona naiongelea sana hivi? Hautanielewa saizi, kuna uwezekano ikawa hivyo, lakini mimi sina issue kweli kweli, sababu najua very sure utanielewa baadaye. So kama napiga hapa Nyota Mfalme, hawana siku kweli kweli video inakaje, sababu imeongelewa sana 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 sana. Mimi mwenyewe nikaingia YouTube over the weekend, mimi pia nikaiangalia kujaribu kuload. Mbona hii video iko na hii conversation yote kabisa mtaani. So I'm on YouTube right now, Nyota Mfalme record inaitwa Matuta. Aha, directed by Sejo AC Production Nakuru hiyo pia. Produced by Jabu on the beat. Jabu. Intro flani amazing by the way. Kuna sauti ya vice president kwenye video. Mimi nipo kwenye video kweli kweli. So kama hujaangalia unajikosea kweli kweli aisee. Naitwa Matuta. Something special about the record kwamba anything, kila kitu imefanywa Nakuru. Audio, video, wasanii wa Nakuru, directors wa Nakuru, kila kitu. Pane za free area ndo kama walitumia hiyo market ambayo iko pale. So kama unasikiza kutoka pane za free area, video ilifanyika kwenyu na kuna uwezekano ulitokea kwenye video na haujui. Naomba kabisa uende YouTube, chukua dakika zako sufuri, Nyota Mfalme search hivyo hivyo Matuta, Nyota featuring freelancer, angalia video ma smoke vitu kama hivyo. Mfalme King of the City mwenyewe amepiga madai flani amazing. Noma kweli yani. Hapo mwisho niliona mtu kama Jabu. Producer Jabu wewe akona moves. He got moves. Unaona na dance hapo bana. Yeah, noma kweli kweli. By the way, leo natokea one more time Nyota Mfalme kwenye kipindi kuchukua certificate yake ya July Fiesta Africa Certified Hit. Record yake ya mtete ndo kama ilibeba hivi. Yeye mwenyewe atatueleza hii record ilikuwaje. Lakini saizi naomba uende YouTube ukaiangalie. Afu mimi baadaye kwenye segment ya brand new music I'll be pressing that, kila kitu kama itakuwa fresh and clean hiyo design. 12:51 PM when I come back one more time nitakuwa na Bajo Sparko. Kama kuna maswali kwake venye naishi kimziki maisha, anything you wanna know, zilete right now 0725644653. That's my official SMS line. Of course Fiesta Africa ndo kipindi saizi mpaka 9 mchana. Facebook anga Caleb Koyo video iko pale kabisa, angalia venye kama studio ipo, you know, kama tunatafuta sifa kweli kweli. Ukiwa unafanya show nambari moja mjini na nambari moja Kenya,
inabidi ujiongeze kupiga mavitenge kama hizi za Zapata. I wish no man takuja kuwapigia story baadaye. Takuja kuwapigia story baadaye. Saizi turudi Nakuru one more time. Paka kwa Seneja B, of course kuna Jerry Le Patron. Wanasema aje sasa? Basi amka kweli kweli tusherekee pamoja. Congratulations kwa Jerry Le Patron pia. Naona anafanya mambo mengi kabisa mambo pia. Inasaidia kabisa wasanii wa Nakuru kweli kweli kujiongeza na outlet yake kuwafanyia ma interview online na vitu kama hivyo. Congratulations kwake. Seneja B ndo hapa. Basi amka tusherekee pamoja mzee. Eastern Gospel Link Music.